Somo katika waraka wa pili wa mtume Yohane kwa watu wote. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa Mama, na kuomba si kwa kuandika amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri, kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba muenende katika hiyo. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yu aja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Hilo ndilo neno la Mungu. Heri walio kamili njia zao, heri waendao katika sheria ya Bwana, heri wazitio shuhuda zake, wamfuatao kwa moyo wake wote. Kwa moyo wangu wote nimekufuata, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Unifumbue macho yangu, nitazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunyau moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipomzoga ndipo watakapokutanika tahi. Neno la Bwana.